nasikia. Nasikia nini? Nimeota. Shida ni nini? Nimeota vibaya. Umeota nini? Tumeota. Nimeota ndoto mbaya. Ndoto gani? Like tulikuwa tumeenda sijui wapi nikaota niko umeniacha. Si nimekuacha. Sizo mimi yangu. Ndio nachanga kutake vitu like. Sio ni saa ngapi? Sasa nisi rudi kulala. Aki bibi, nisi ezirudi kulala. Ah, tulala. Tunaendelea kuendelea. Nimeota bibi. Umeota nini? Like nimeota sijui umeniacha ulikuwa na mate. If you're not settling this hapa usiende. Acha kujifunika. Acha kunisumbua saa hii saa ngapi mshindo kinyamsha hapa. Utaki kusikia au sikia issues zangu na kwambie nimeota tumeachana utaki kusikia. Nikata watu nasikia saa hii saa ngapi mshindo kisha utisha utapa. Sasa nifai kuongea. Mama njee nasikia nini saa hii uko nje. Naniiba. Like, but you have to move, kama yeye ndio. Yaani move, ni acha kuniambia. Acha kuni point. Toka. No. Wewe unyangusha wewe. Eh? Unyangusha. Eh, unyangusha kwa nini? Eh? Eh, umekuwa nani huku wewe? Toka uende. Toka enda, mimi sitaki. Toka enda. Toka, chukua vitu zako na uende. Niachie. Unyangusha, unyangusha nini? Nashinda kuniambia pati mambo kiota. Move, ndio mwa kwa tunaona kiota. Unyangusha real. Muone kiwa real. Sio na uliza. Acha kunipush. Eh? Sisi tumezoeana na wewe sana, si ndio? Si ndio? Eh? Sikia. Eh? Tumezoeana na wewe sana, si ndio? Mbona beba hivyo? Pole. Eh? Sitarudi. Like tuache kwa sababu wewe. Eh, hata acha niote kwa ukweli. Enda toka enda. Pole. Like sasa hizo ngapi nimeamsha shwari. Sasa nilikuwa nafaa kwa. Sasa kama ni bona sikia aje. Basi I'm sorry. Sasa unataka kesho ni face aje watu. Like ukiona mtoto zingine ngojaanga asubuhi ifike. Like nimekuamsha juu endo kwa hapa karibu na mimi sana kwa kwa mbaya sana. Hebu ingia uko tulale. Basi I'm sorry. Ni sangapo shule kinyam. Sawa, tulale. Umeni forgive. Tulale. Pole. Acha kushinda. Nitakugonga tulale. Kuna usingizi. Kisha nafaa kuenda job sasa sangapo. Sasa nimesema pole. Sawa basi songa na uko tulale. Mimi sikuona nigonga hivyo. Ah. Unanikamua unapenda kunikasirisha. Shina mama njeri nasikia hapa tunyo tukigombana na mama nyoka sui. Yeah. Zingine wewe fikiri yanga acha kubehave kama mtoto. See we matured like nakwambia I'm sorry basi. Sorry nini? Ukinaota hapa tumeachana. Hiyo ni nini? Hiyo ni ujinga na kubuff. Lale. But baby si nimesema I'm sorry. Sawa babe, sawa tulale. Umenifogive. Yaani mkufogive. Basi usiku unanigonga hivyo. Sawa, wewe unikasirisha. Mimi sipendi kuamshwa. Ah. Na si useme vizuri kama upendi kuamshwa like kunigonga nishe. So, wesu, okay, wesu. Kila mtu si ameshasikia. Wewe sio unakupenda. Sawa, wewe lala. Ongea sasa tutaota kesho. Sawa. Basi usiniache. Sawa, mimi siwezi kuacha. Wa, mimi hadi nilikuwa nafikiria utaniumiza for real. Like Oh, leo tu misipande kwa mshwa. Eh, lakini please, learn to kusikia watu wakiwa mshwa. Si ati ukiamshwa. Ndio tu usingizie kwa damu wewe. Like kama usingizie ni tamu usioe. Mbona utafute bibi? Kama sikuoa. Unataka kuamshwa usiku. Job imekuwa mingi. Nafaa kuamka 6. You guys should understand. Kwenda job, leko jua jamii atao. Let me tell you one thing. Ladies need attention. Ah, no. Give your girl attention. No. Usipopee demu hapo attention, still remain. Sisi team boy child, tunapenda kuonewa sana. Like kitu kidogo hivi babe nini babe oh niko kujonishikia kioni pake makeup nika na ni saa 8 ati amka unipakie sti makeup unishikia kio kama utafutie makeup yangu kwenye iko hiyo ni vala ni kama ni masaa kulala ya masaa kulala okay mtu akiota vitu zake like wewe kaa na vitu zako alafu niambie eh by the way babe niko na ndoto fulani because like saa 9 na ninafaa kuingia job 6 hiyo ni nini in short iko hivi demi yako ama your wife ama what team boy child unapenda kuonewa sana like, ah team boy child akikwambia like amka sikia mcomfort mwambie sawa lala tutaongea nini asubuhi sasa mimi najua team boy child 90% anapenda usingizi leo babe amka daftie makeup daftie ukikombe ninasikia sijui kujua oh ile vitu kama hizo like unafaa uongojee asubuhi na pia sisi ladies we should learn kuvumilia kama umeota jieke kwanza ikifika asubuhi we tafuta mwanaume wako mwambie eh mimi nimeota mbona tumenua Mercedes Benz au V8 vitu kama hizo kuamka asubuhi ni mwani kwa Mercedes Benz V8 kwa highway hizo ni drivers zenye make sense kuamsha mtu huyo masaa kumwambia anyway okay me find it
That way, on my own opinion, you learn to listen. Yeah, my opinion, yeah. It's good to listen. Like, sleep. No, not to listen. Like, unafaa usikize. Yeah, okay, utasikiza like, ikwambia, oh, mi naona, Nimeota Mercedes ikiwa nje hapo kwa gate. Karibu na kwa mama Njeri. Yule ni ufala hiyo. Unafaa asubuhi ikifika waambie, eh, bebe mi Nimeota nikiwa na gari. Ndio sasa tuseme amen utapata yako. Anyway. Lakini si story mob. It was nice having you. Until next time, we are out. Bye.